I love it. Congratulations. Guys, this car is so beautiful. Look at this. It's the everything. It's beautiful. I love it. Totally love it. Congratulations. So if you don't love it. Kidogo. Tutambika muhimu. Tunatambika kidogo jamani. Ndio mila za kwenu hivi jamani. Nasibu Mungu akujalie. Utulete na ndege sasa hivi jamani. Lile ndege lile. Lile. Jamani tunatambika.